chanzo cha ajali ilikuwa tarehe 20 na 6 mwezi wa 10 upande kumona unangala la ajali na wana mete na leta na yomba roho ya marehemu aiweke mahali pema peponi tanto la gato tamu Wanamasengeka, wanatawaka
kabane wana balele naona petelo na mali wana juma dorera giham tuba tubane ale kiba busu tabele hamteni wae si jamana katendere uriye pole sana miala one Nam halal.